it again. Tunasema pole sana na tutaendelea kusimama nanyi. Siku ile naibu wa rais alikuja, tulikuwa tumeelezwa ni watoto wachache wameaga. In fact, that day, Your Excellency, we thought there were less than 10. But to come to Nyeri, to come to Kieni, and see all these coffins, this is one of the greatest national tragedies that we've had in our country. Na tunasema kwamba serikali, ingawa you have your hands full, waziri wa elimu, we know you have the issue of reviewing the very unpopular issue of the new funding model of our universities. You have your lecturers strike. Your hands are full, but prioritize the issue of protocols, the fire for the safety of the children of Kenya. That is equally important. Hilo tunaomba ya kwamba uangazie hilo. Na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile. Tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo. Na waswahili wanasema, lisemalo lipo, lisipo kuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Indarasha. Na wale ambao wanapanga kuasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, unajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba muna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu wabariki. Basi kwa kifupi, the moderator said it all. I want to thank you for that powerful message.